إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرما يسونا زمتومي صلى الله عليه وسلم أو شو سلام متاه مولا لم تزم مونج ومتاه شنغا ما وانا وانغو نرتا تزم مونج وليا أو كاشن دلالا ولم تددس أكاما وانا متيت نيانغو سكولا جولا فالي wao sishi namna kwamba wao zima mwenge maana leo wakati matibabu hao kama inasi chipara kwamba mwenge wao zima ta si buha kama akili kama hali na yeye namna ile hali kwamba mwenge si zima wala this donc wao natale rongo kwamba wao ndio mwenge ndo ta uzima odwa de hal na hula wana nisi haya manadam matabibu haja para namna kwamba mtu enda talala mwa mwenge uzima wale yidi ilina suha njema harna wa manadamu. Kala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, mtume sallallahu alayhi wa sallam arunga, atufi ul masabiha na muzime izlampu bilayli huku idha rakattu msetuko muslala wa ghali kul abuaba na mbaine milongo. Rawahu al-Bukhari, zibashwana ali imamu al-Bukhari. Tukufu kabisa. Kwa mtatu mwamba, ya hadithi yoi tafsiri harakata taikia. Nguwa warisi rudia. Kala nabiyo sallallahu alayhi wa sallam, mtume sallallahu alayhi wa sallam, nguwa atufi ulmasabiha na mzime izlambu. Bilaylu uku, idha rakatu msasukua muslala. Waghali kula abuaba, nina mbaina milongo. Iskema balo, lala na ubuwa milongo. Rawahu al-Bukhariyu, hadithi wa shwana al-imamu al-Bukhariyu. Omtatungamba rudza ba samararu din to paro swafi hadith rudza ba samararu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mtume sallallahu alayhi wasallam ngwa atfi ul masabiha nam zime islamu bilaili uku idha raqattum satakum maslala wa ghalliqu al abwaba nanam bayna milongo rawahu al bukhari hadith wa shana al imam al bukhari tukuma nam nyole kumanda kudisa tashir mabana tulia ambaye wako ni vanit para swafi hadith wa hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam de yeye ni behar marwa yangi na yangi za kwamba tamtoe kana ziaza hene na mtu na azifinike ziaza le pia mtu azifinike mtarongwe na bismillah bismillah ubaye mlongo bismillah ufinike pia zia iskema wale ulishishira we wale ile shira we au ile sohole ile fi au ile zilo yani zilo na rongwe zilo au tokoyens be ulishitu ibwa tu hale nono bali mara shetano wenda hitaye mhene bali na u na kwamba na utini songa bismillah ubaye pia kila shindu ashipia bali bismillah ubaye pia donc shetani kashindu boata na bali manavalo rongwa bismillah bali sasa morile ile bito armée de vere mavale shetani kashindu boa bali welo adis donc yo muhim kabisa kabisa na milongo ajana ngoba different na milongo bismillah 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 de mo bito armée shetani kashindu ngia bali welo adis mona lo fanga nezi dwa usome na makulu nezi ntini donc wa wo ji fadi na mazita na majini wala hadis be kuto kafto para taab wa min suwana ben hadis tukuf kabsa kabsa wa min suwana ben hadis tukuf kabsa kabsa watu watwere na watu watwe paria faida hasa tani watu kama ndio waliye na wanatiti na watu waliye na wajukaona na watu washe lazima na jwe ndugu nani pare waje na mne kama ndio watu lalao atawajue na mne kama ndio watu zidi sawana na tatiti kama ndio jadola wangu والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.